tutateremsha gharama ya maisha chini, mambo ya bei ya unga, bei ya mafuta na kadhalika itarudi chini. Mnaona vizuri? Sasa tumesema vile vile ya kwamba kwa upande ya matibabu tunaleta mpango mpya ya kusaidia Wakenya kama wako wagonjwa. Wakati hii Wakenya wengi wanapata shida mingi sana kama wako wagonjwa, sio? Tunaleta mpango inaitwa Baba Care. Semeni Baba Care. Baba Care. Baba Care. Baba Care. Baba Care. Baba Care itahakikisha kwamba vituo vya matibabu zimeletwa karibu na pale watu wanaishi, na iko ndani yake kuna daktari, kuna manases na kuna dawa. Sawa sawa, kwa kimombo inaitwa availability, accessibility and affordability. Sawa sawa, eh? Ili watu waweze kupata huduma sawa sawa. Hiyo hospitali yenu hapa ya Busia itainuliwa, itakuwa referral hospital. Sawa. Alafu vile vile tutoka upande wa ugatuzi, tutaenda kwa ile mpendekezo ya BBI, tutazidiliza pesa ambayo inakuja mashinani kutoka 15% hadi 35%, ili pesa hii ya hapa chini ya kutosha ya kutoa huduma kwa wananchi. Sawa sawa. Kwa upande wa barabara, mimi nilikuwa waziri wa barabara, tunajua namna hiyo. Mimi ni bwana barabara, sio? Nilitengeneza ile Mayoni, Butula, Bumala, Punyula mpaka sio mpaka Port Victoria na sio Port. Sasa hii mimi natoka Butula mpaka hapo, hii nimefuata hii, tutaweka lami mara moja.